Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue itifaki ya viongozi wote ambao tumeshiriki katika tukio hili muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima kubwa kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya Bunge, na mimi tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu. Leo hii tunazungumza, tuna sera mpya, tuna mitaala mpya, tuna miundombinu ya shule na kila kitu. Lakini kubwa zaidi ambalo pia tumefarijika nalo katika tukio hili, ametuambia hapa Dr. Annette Komba kwamba amepokea zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya uandishi bunifu wa vitabu vyetu, na wao wenzetu wa TETU wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze sana. Mmetoa vitabu zaidi ya 100,000 vimekwenda kwenye shule zetu, kwenye halmashauri zetu, kuonyesha kazi zilizofanywa na Watanzania. Lakini kazi hizi ili ziweze kuleta tija na zilete chachu, tupate waandishi wengi, viweze kuleta mabadiliko kwenye jamii yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia ninatambua kwamba uandishi na usomaji wa vitabu umekuwa ni chachu kubwa ya mabadiliko chanya kwenye maendeleo yetu. Hivi tunavyozungumza, nimemwona Profesa Penina Mlama. Mimi nimesoma kitabu chake kinaitwa Nguzo Mama. Alikiandika mwaka 1982. Alikuwa anaitwa Dr. Penina Muhando. Nimesoma kitabu hichi na najua wakati huo kulikuwa na harakati nyingi za kumkomboa mwanamke kutoka kwenye ukandamizaji, unyanyasaji na mambo mengine mengi. Lakini kitabu hichi leo tunavyozungumza, Tanzania katika mihimili yake mitatu, miwili inaongozwa na wanamama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Dr. Tulia Ackson anaongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii inaonyesha kabisa uandishi na usomaji wa vitabu unaleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Na naomba nitoe ute niwapongeze pia washindi wetu. Jambo hili linaleta tija kubwa sana. Niwaombe tushirikiane na tuendelee kusoma vitabu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana, nikupongeze sana Profesa Penina Muhando, na leo ndo mwenyekiti wa wataalamu wa tunzo. Ninaamini kazi yako ni njema na utaendelea kuisimamia. Ninawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tumedhamiria, tunaboresha elimu yetu.